kutoa majani machanga ambayo baadaye yanaenda kutengeneza uzazi kwa mikorosho. Kwa hiyo ili tuweze kuzalisha kwa kiasi ambacho kinatakiwa na chenye tija, kwanza ni lazima wakulima tuhakikishe tunatumia pembejeo kwa usahihi na usalama kabisa. Kuna wataalamu wako katika kila eneo ambalo pembejeo zinagaiwa, wataalamu wa bodi ya korosho, lakini pia kuna afisa kilimo wa kata na afisa kilimo wa kijiji. Tuwatumie wale wataalamu kupata elimu sahihi na matumizi sahihi ya hivyo viuatilifu. Na kila mkulima atapata package ya vitu vitatu katika ugawaji wa pembejeo. Kwanza utapata sumu, pili utapata dawa za magonjwa, lakini pia utapata sulfa. Aidha una mikorosho 10, una mikorosho 20, una mikorosho 200, una mikorosho 5000. Itatofautiana idadi ya hizo pembejeo kulingana na ukubwa wako wa shamba na idadi ya mikorosho. Cha msingi pembejeo tunazigawa kwa kuangalia idadi ya mikorosho, tuangalie ukubwa wa shamba. Unaweza kuwa na ekari 100 au 200, lakini mikorosho yako iko katika ekari 5. Kwa hiyo ile idadi ya mikorosho ndio ambayo inapelekea upate kiasi gani cha pembejeo. Kwa mfano kama kwa sasa hivi tumetumia formula ya kwamba mfano mkulima mmoja mkorosho mmoja ni mikorosho 100, mkulima anaweza kupata sulfa mfuko mmoja. Ijapokuwa kuna baadhi ya wakulima wanasema itoshelezi, tunakubali ni kweli, lakini hata hiyo mikorosho pia kuna mikorosho ambayo ni michanga. Kwa hata mkorosho wa mwaka mmoja, miaka miwili na yenyewe pia inahesabiwa vile vile. Sawa na mkorosho ambao una miaka 10 na kuendelea. Na katika matumizi yake hizi pembejeo kama nilivyosema, tunatoa hizo package tatu kusudi ya kwamba tunaamini baada ya mavuno na magonjwa. Ikumbuke sulfa ni kwa ajili ya kuweka ulinzi. Na ndio maana tunashauri baada ya kupuliza sumu, ukapuliza dawa za maji, uje kupuliza sulfa ili kuweka kinga sasa ya mmea wako. Lakini baada ya siku 21 baada ya kupuliza sulfa, unatakiwa tena uanze tena kwa mzunguko ule ule wa kupuliza dawa, kupuliza sumu na dawa za magonjwa. Nafikiri katika ugawaji wa pembejeo wakulima na wasisitiza waende na kitambulisho au namba ya NIDA. Lakini pia mkulima yule ambaye hajui kusoma meseji, ni vyema kaenda na kijana wake au mtu wake karibu atakayemsaidia kusoma ile meseji. Ijapokuwa katika Secretariat ya ugawaji wa pembejeo msimu huu tumewapa mamlaka pia Secretariat ya kata